Let's talk like what was him, tafadhali. Nyinyi mbona mimi ndo youngest hapa na ndo naongelesha. Tafadhali. Huyu ni mchao. Nakwambia huyu mtu ni mchao. Haya kabo basi, nimo. Kabo, nimo sasa. Haya. Imagine njia ananipigia simu akiniuliza Daniela ako wapi. Kwani mimi nakuanga na Daniela? Ako hapa. Hey. Jamani. Sitapumua. Una shida gani na mimi? Hey. Wewe una shida gani na mimi? Ni nini unanifuata? Njia nimefuata huyu mtu wapi? Nakuuliza wewe. Uchatosheka na kuendaenda kwa uchawi? Yeah? Daniela ako. Sasa nje ni hebu nikuulize kusema ukweli eh. Hiyo ni upusi unanionyesha. Wacha nikwambie hivi. Nje. Unaona huyu mchawi? Huyu mchawi mkubwa. Tangu anze unaona hivi vitu. Ngoja wewe unanyonya mtu ni pasi tu ananiingia hata ni kama anaonanga nje. Hata unafaa. Nani kwa... nani unachapia mdomo? Unaona tangu anza kufaria hizi vitu. Unaona hizi vitu ina meta. Yeah? Hii ni kama ni uchawi yake nimepepa. Amependua kufunga vitambaa tu. Unaona sasa hii ni hivi vitu ana kila wakati anavalia vitu inakaanga hivi. Unaona? Hii hata hii miwani amevaa, hii ni ya uchawi. Akifika kwangu mambo inaharibika. Hii ni uchawi. Sasa ndio umemuita hapa. Nimemuita nimuulize ni nini ananifuata mimi? Nina nini yake? Sasa amekufuata hapo wewe nini inaonyesha amekufuata? Bana. Wewe unajua ile shida niko naye. Usianze kupretend hapa. Unajua shida gani? Daniela. Mbona unakaa pretend? Mimi si pretender. It's only that I wonder nyinyi ni watu wazima bali mkae chini. Wewe ujui Daniela yuko? Sasa Daniela mimi nimemweka ndio maana nakuuliza yako kwa mapua basi mtoe. Chini mchawi kwa sababu yeye amembeba hapo kwa mapua. Sasa wapi? Kwani mimi nakuanga na Daniela? Ako hapa. Hapa. Ai, chameni. Unaona huyu ni mchawi? Si mtatuua na maneno. Eh? Unaona saa hii vile akona ujasiri na mimi? Ananiongeleza vile anataka. Sume nchapa sana nikiwa kwako. Na sahi siko kwako. Sahi ufai kunikontrol. Awa vijana umekuwa ukitembea tembea nao, umetembea nao, umetembea. Mpaka sasa umefikia mahali umeona ni kuenda kwa wachawi.